Pasi ya chini chini ile, lakini ana block wa pinzani. Clement Mzize. Mzize Clement na Mali. Anampitishia Chama Clatous. Chama, jicho la dhahabu analo. Mzize! Ni wananchi kwa mara nyingine tena. Yanga atazifanya timu nyingine ziseme hatuji. Hatuji katika mechi zenu. Generation Z, Clement Mzize anawaambia wananchi furaha bado ilikuwa haijaisha. Furaha inaendelea. Msumali wanne wanaandika Young Africans, wanakwenda kupata most expensive picture, picha ya dhahabu mno. Nyota bora sana wamekutana. Mwamba Generation Z, jicho la mwamba wa Lusaka ameliona. Alianza safari ya mwenyewe, akadrive akaiweka kwenye nafasi. Through ball ambayo iliwekwa na Clatous Jota Chama. Pasi ya hela ile kwenye nafasi. Perfect execution. Perfect execution. Ameiweka laini katikati ya miguu ya Mohamed Mustafa. Djigui Diarra anasindikiza na kiss kwenye lenzi ya gharama ya Azam TV. Anawatazama wananchi, anawauliza mmejibusti.